Kwenye maisha kuna aina fulani ya maamuzi watu wao wanajutia sana, na mara nyingine wanajutia wakiwa wamesha umri umekwenda sana. Na wewe utakiwa kuwa mmoja wa watu wa namna hiyo, kwa sababu kati ya majuto makubwa sana katika maisha sio ya mambo ambayo uliyafanya, zaidi yanakuwa ni mambo ambayo hukuyafanya. Na wewe kuna aina nne za majuto ambazo unatakiwa uziepuke, kwa kwanza kuchukua hatua mapema sana ili zisiwe sehemu ya majuto yako ya baadaye. Juto la kwanza ambalo watu wengi sana wanalijutia katika maisha yao ni kuchelewa kuanza. Watu wengi sana ukikutana nao wanasema, natamani ningeanza mwaka jana, natamani ningeanza nikiwa shule ya msingi, natamani ningeanza nilipomaliza sekondari, natamani nilipoanza kumaliza chuo, natamani ningeanza miaka mitano iliyopita. Siku zote kunakuwa na majuto ya kutokuanza au kuchelewa kuanza. Na inakuwa kwenye maeneo mbalimbali, inawezekana ni jito katika biashara. Mtu anasema, hii biashara bwana ningekuwa nimeanza miaka miwili mitatu iliyopita sio ningekuwa wapi leo. Mwingine ni wazo, anasema ili wazo sio ningekuwa nimetekeleza, ningekuwa nimefika wapi leo. Mwingine hata kwenda kurudi shule kusoma tena, ningekuwa nimerudi mapema. Mwingine kulima. Kwa watu wengi wanajutia sana kuchelewa kuanza. Wewe utakiwa kati ya watu ambao watajutia kuanza. Ndio maana kama una wazo, kama una jambo unatamani kulifanya, muda mzuri wa kufanya ilikuwa jana, lakini muda mzuri wa pili wa kufanya ni leo. Ukiendelea kugairisha, kuna siku utajutia kwa nini uliacha kuanza. Kwa sababu kumbuka, inawezekana mafanikio yako yamefichwa kwenye kitu ambacho unakiogopa kukifanya, bado hujakianza. Ukikianza tu utashangaa maisha yako yamebadilika. Aina pili ya juto ambalo watu wengi wanakutana nalo ni kuwachukulia poa watu ambao walikupenda. Kwenye maisha kuna watu ambao sisi tunawapenda, na kuna watu ambao wao wanatupenda, na kuna wakati tunapendana, wao wanatupenda na sisi wanatupenda. Lakini kuna tofauti sana kati ya wewe kumpenda mtu asiyekupenda au mtu mwingine kukupenda wewe kwa dhati pia na kupendana. Sasa kwenye maisha watu wengi sana wamejutia pale ambapo walikuwa na watu wanawapenda sana. Na hapa sizungumzii tu mapenzi yale ya mume na mke, hapana. Nazungumzia hata mapenzi ya kawaida, upendo wa kawaida. Kuna mtu anakupenda, pengine rafiki yako, kolegi wako ofisini, jirani yako, ndugu pengine. Kuna mtu fulani ambaye wewe unajua kabisa katika watu wanaonipenda, huyu mtu ananipenda sana. Sasa mara nyingi watu wanaotupenda tunawachukuliaga poa sana, mpaka siku tunapowapoteza ndo akili inaturudia. Unakuta mtu anakupenda, haumpi muda, haumpigi simu zake, akipiga haupokei, unamchukulia tu poa, mpaka siku unashangaa huyo mtu labda kinatokea kitu, wengine hata kufariki, unakuta ameondoka duniani. Alafu ndo unasema, huyu mtu alikuwa ananipenda lakini sikuwahi kumpa nafasi, sikuwahi kumuonyesha, sikuwahi kumthamini. Ukichukulia poa watu wanaokupenda, huwa inakuwa na maumivu sana siku unapokuja kuwapoteza. Ndio maana ni vizuri sana ukijua mtu anakupenda, muonyeshe kwamba unathamini upendo ambao anakupatia, na usimchukulie poa, kwa sababu siku akiondoka utajutia na utakuwa na nafasi ya kumuonyesha ulimthamini. Aina tatu ya vitu ambavyo watu wanavijutia sana ni kushiriki kumfanyia ubaya mtu ambaye amekufanyia wema. Kuna watu nakuta mtu amemfanyia wema, haja kumfanyia ubaya wote, alikuwa anampenda, anamthamini, kuna vitu amemsaidia, kuna mahali amemtoa, amempeleka sehemu nyingine. Afu nashangaa huyo mtu anakuja baadaye anamfanyia ubaya yule mtu. Aidha anamsema vibaya, au anamsingizia, au anamuibia, anamfanya kitu ambacho yule mtu kinakuja kinamuumiza. Na kumfanyia ubaya wote, mwanzoni hautaona kama ile jambo lina shida, lakini kadri siku zinavyokwenda utaanza kusikia vibaya sana ndani yako, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kumfanyia ubaya mtu ambaye amekuwa akikutendea mema kwenye maisha yako. Kwa ni vizuri sana katika maisha yako kuzingatia hili na kujua kabisa kwamba mtu aliyekufanyia wema ukimfanyia ubaya utasikia maumivu ndani, utajutia. Alafu mbaya zaidi inakuja pale unapotaka kumfanyia wema unakuta hayupo tena kwenye maisha yako, labda pengine hamwezi kuwasiliana tena, au pengine mmeshaharibu mahusiano kiasi kwamba hamwezi kukutana, hawezi kupokea kitu chochote kutoka kwako, hawezi kuamini chochote utakachomwambia kwa sababu umeshamfanyia ubaya. Kwa usijaribu kumfanyia ubaya mtu ambaye alikufanyia wema katika maisha yako. Mlipe wema kadiri wema wake ulivyo pia. Jambo la nne na mwisho ambalo watu wengi wanalijutia katika maisha ni kwamba kuchagua mali au cheo bila kumpenda kwa dhati na kumuacha yule ambaye ulimpenda mzuri. Kuna watu wengi sana ambao wamejiingiza kwenye mahusiano si kwa sababu walimpenda yule mtu. Na ndani ya moyo wao wanajua kabisa kwamba huyu mtu mimi kilichonipeleka kwake hapa ni mali. Kilichonipeleka kwake hapa ni cheo. Kilichonipeleka kwake hapa ni umaarufu. Kilichonipeleka hapa kwake ni nafasi yake. Anaamua kumwacha mtu alikuwa anampenda kwa dhati sana, anaamua kuambatana na mtu ambaye ukweli hajampenda ila amependa alichonacho. Watu wengi wanajilaumu hichi kitu. Wanajilaumu katika maeneo mawili. Cha kwanza wanajilaumu kwa sababu kuna siku huyu mtu anaweza akapoteza hivyo vitu,
akivipoteza mtu anagundua kabisa sikuwa nampenda yeye, nilikuwa napenda kile alichokipoteza. Kuna mtu alikuwa na mali zimepotea, alikuwa na hela zimeisha, alikuwa na cheo pengine amefukuzwa, alikuwa na kitu fulani kimepotea, alikuwa na nafasi ametoka kwenye nafasi, ghafla anagundua hampendi tena. Sasa utaishi maisha yako yote kuikuvumilia? Au wakati mwingine ilikuwa hajapoteza bado, lakini mtu ana furaha. Kuyuko na mtu pale ni kweli ana mali, ana pesa, ana vyeo na kila kitu, lakini ndani yake anaona kabisa hana furaha ya dhati ndani yake. Watu wengi wanajutia hili jambo, wanasema I wish ningempenda na ningeishi na yule niliyekuwa nampenda kwa dhati kuliko mali ambayo nilikuwa nimeifuata, ucheo ambacho nimefuata ambacho hakinipi furaha kwenye maisha yangu. Watu wengi kwa kuwa hivyo unakuta anaishi maisha ambayo kwa nje unaona wamefurahi, wanaendesha magari mazuri, wanafaa vitu vizuri, lakini kwa ndani anaumia, kwa sababu uwezi ukareplace upendo wa dhati na mali, uwezi ukareplace upendo wa dhati na cheo na nafasi au na pesa. Kwa kuna watu wengi wameingia katika umtego, matokeo yake wamejilaumu maisha yao yote. Ningetamani sana wewe usiwe kati ya watu ambao wataangukia katika mtego wote ule ambao ni maamuzi ambayo watu wanayajutia. Epuka maamuzi haya kwa kadiri unavyoweza kufanya. Sijua kama umeshao kufanya maamuzi yote kati haya uko nyuma, au umeshao kutana na mtu ambaye amekufanya maamuzi namna hii ambayo kweli anayajutia. Ningependa nijifunze pia kutoka kwako. Niandikie hapo chini kwenye comment na mimi nitakushauri zaidi. See you at the top.